Ukambani mtabaki yuko hapa. Tunaona ndugu yetu Johnson Mudama yuko hapa. Na sisi wote ni jeshi ya Kenya Kwanza. Nikisema harambee tunasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya Kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! So, alikata mimi na wapenda kwa unyenyekevu. Tutatembea hii safari pamoja. Tunaelewana? Na mimi nataka mjue ya kwamba hii safari tutatembea pamoja wewe na mimi. Tumekubaliana tutatembea hii safari pamoja. Ndio. Na mimi nataka niwaulize. Msikubali tugawanywe kwa misingi ya kabila ama dini. Tunataka tuungane kwa sababu katika umoja tunaweza kupeleka taifa letu mbele tukiwa pamoja. Sawa wangwana wa Biliba. Kwa sababu ya mvua. Sili mwambie, mnataka kusikia Musalia Mudavadi anasemaje? Wape nduru ya Musalia Mudavadi. Nasema ni nale maskani hapa. Swali tu, swali moja. Kalonzo ni ndugu yetu mkubwa, si namna hiyo? Mnataka afanye kazi na kitandawili ama afanye kazi na Kenya Kwanza? Acha bwana, acha hiyo. Kenya Kwanza awachane na kitandawili, wasimpeleke huko. Asanteni sana. Oya, oya. Wewe, toka hapo, toka hapo. Watu wa Biliba mkambo, umeona kiamba? Bado wamefurahi wanyonyeshe mkono. Sasa sina mambo mengi sababu kuna mvua. Unaona rais? So, wangwana wa Biliba, kwa sababu ya mvua.